There is no tribe that alone has the capacity to develop this nation. The country belongs to every citizen, regardless of where he or she comes from. We must be equally regarded and respected. Ni maneno yake Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Hii ni ndani ya Kangwana Media. Na kukaribisha ni kufahamisha leo jiri. Jina langu ni Charles Kangwana. Karibu. Rais Uhuru Muigai Kenyatta hii leo alifanya ziara yake kwenye kaunti ya Kisii huku akizidi kuendelea kuwarai wakazi wa kaunti hiyo vilevile wa Kenya kwa ujumla waendelea kudumisha amani wakati wa siasa vilevile wakati huu wa uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 9. Aidha waliohudhuria mkutano ni pamoja na gavana wa kaunti ya Kisii ambaye ni mheshimiwa James Omariba Ongwae, yule wa kaunti ya Nyamira ambao walikuwa wamemshukuru rais kwa kazi nzuri ambayo amekuwa akifanya. Aidha vilevile wengine waliongeza ni pamoja na waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiangi, vilevile Susan Mchache, bila kusahau wa bunge mbalimbali na mwakilishi wa kina mama kwenye kaunti ya Janet Ongera. Jina langu ni Charles Kangwana. Hii ni ndani ya Kangwana Media. Zidi kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Kwaheri.